Yo, msafara wa rais huo, Mama Samia Suluhu. Ondoa Suluhu. Huu baba yake. What's up? Bane kula chuma hicho. Bado gari hazijaisha hizi. No ba no man. I don't know. Masai, check it out, guys. We found that you are good. Check it out, post. Hey, nazima moto. Oh, baba yake. Hey, gari zimeisha. Check.